Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Vito Makerere. Ni meneja masoko wa kutoka kampuni ya Tanzania Breweries inayosimamia Shinyanga, Geita pamoja na Kagera. Kwanza leo tuna furaha kubwa sana kuwa hapa Msalala. Tukabidhi mshindi wetu wa tatu bajaji yake ambayo alishinda akiwa akipata akiwa akitumia bidhaa yake akiwa hapa hapa Amani. Imekuwa ni the story sasa kwa sababu kanda wetu tumekuwa tukitoa washindi. Sasa hivi huyu ni mshindi wa tatu ambaye tunatoa kutoka kanda yetu. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tumefanikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo nisongee maneno mengi kwa kitu kinachoenda kufuata. Sasa hivi tunamuomba tuelewesha mshindaje ambaye tuko naye pamoja nasi. Niombe hii popote mlipo mtuletee mshindi wetu bwana Beko. Haya mabia hii tunomba mbete mshindi. BIA, BIA wote, BIA wote. Mshindi wetu ni pige matofu kwa mshindi wa bajaji. Kwa hiyo taratibu zote za usajili zimekamilika kama inavyoonekana kwenye hiyo. Cha pili kuna kadi original ya hii bajaji. BIJ naiandaa mimi. Unaweza kutusomea hiyo kadi namba zake kama zinafanana na kwenye plate number? MC 724
BYJ. Kwa hiyo namba zinazosoma kwenye kadi ndio namba ambazo ziko kwenye hii plate number. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda katika zoezi zima la kumkabidhi hizi document muhimu ambazo zitaonesha umiliki wake wa hii pikipiki ya miguu mitatu. Mimi ndio ya kwangu.